As you can see, as you can hear, there is strike, as you can see. Mamlaka ya afya ya Palestina imesema kuwa mashambulizi ya anga ya Israeli huko Gaza yamesababisha vifo vya takribani watu 200, huku mashambulizi yakilenga shabaha kadhaa mapema leo Jumanne na kumaliza mzozo wa wiki nzima wa kurefusha usitishaji mapigano ulioanza kutekelezwa tangu mwezi Januari. Mashambulio yameripotiwa katika maeneo mengi ikiwa ni pamoja na kaskazini mwa Gaza, Gaza City na Deir al-Balah, Khan Yunis na Rafah, katikati na kusini mwa ukanda wa Gaza, huku maafisa wa Wizara ya Afya ya Palestina wakisema kwamba wengi wa waliouawa ni watoto. Jeshi la Israeli ambalo limesema lililenga shabaha kadhaa limesema mashambulizi hayo yataendelea kwa muda mrefu iwezekanavyo, na hivyo kuongeza matarajio kwamba wanajeshi wa nchi kavu wa Israel wanaweza tena kuanza mapigano. Vyanzo vya habari vya Hamas vimesema kuwa miongoni mwa waliouawa ni afisa mkuu wa kundi hilo Mohammed al-James, mjumbe wa ofisi ya kisiasa, pamoja na watu wa familia yake wakiwemo wajukuu zake waliokuwa nyumbani kwake katika mji wa Gaza wakati nyumba hiyo ilipopigwa na shambulio la anga, na kwamba kwa jumla maafisa waandamizi 5 wa Hamas wameuawa pamoja na familia zao kwenye mashambulizi hayo. Mashambulizi hayo yamekuwa mapana zaidi kuliko mashambulizi ya mara kwa mara ya ndege zisizo na rubani, na jeshi la Israeli limesema limewalenga watu binafsi au vikundi vidogo vya washukiwa wa wanamgambo wa Hamas baada ya wiki kadhaa za juhudi zilizoshindwa za kukubaliana kurefushwa kwa mapatano yaliyokubaliwa Januari 19. Katika hospitali zilizokumbwa na milipuko ya miezi 15, marundo ya miili katika karatasi nyeupe za plastiki zilizotapakaa damu imeonekana ikiwa imerundikwa, huku majeruhi wakiendelea kukusanywa. Shirika la Hilali Nyekundu la Palestina limesema timu zake zimeshughulikia watu 86 waliouawa na 134 waliojeruhiwa, lakini wengine waliletwa katika hospitali zilizozidiwa na magari ya kibinafsi. Maafisa wa hospitali ya Nasa iliyoko Khan Yunis, hospitali ya Al-Aqsa iliyoko katikati mwa ukanda wa Gaza na hospitali ya Al-Ahli katika mji wa Gaza, ambazo zote zimeharibiwa vibaya katika vita hivyo, wamesema kuwa kwa pamoja wamepokea miili ya karibu watu 85 waliokufa, huku mamlaka pia ikiripoti kwamba watu 16 wa familia moja huko Rafah kusini mwa Gaza ni miongoni mwa waliouawa. Huko Gaza, mashahidi waliowasiliana na shirika la habari la Reuters wamesema vifaru vya Israeli vimeshambulia maeneo ya Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza na kuwalazimu watu wa familia nyingi ambazo zimerejea katika maeneo hayo baada ya usitishwaji wa mapigano ya mwezi Januari kuanza kuondoka tena makwao na kuelekea kaskazini mwa Khan Yunis. Kwa upande wake, Hamas imesema Israeli imebatilisha makubaliano ya kusitisha mapigano na kuacha hatima ya mateka 59 ambao bado wanashikiliwa huko Gaza. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu imelishutumu kundi la Hamas kwa kukataa mara kwa mara kuwaachilia mateka wa Israel na kukataa mapendekezo ya mjumbe wa Rais wa Marekani Donald Trump katika eneo la Mashariki ya Kati Steve Witkoff. Taarifa hiyo imesema kwamba kuanzia sasa Israeli itachukua hatua dhidi ya Hamas kwa kuongeza nguvu za kijeshi. Timu za mazungumzo kutoka Israeli na Hamas zilikuwa mjini Doha wakati wapatanishi kutoka Misri na Qatar wakitaka kuziba pengo kati ya pande hizo mbili kufuatia kumalizika kwa awamu ya awali ya usitishaji mapigano ambayo ilishuhudia mateka 33 wa Israel na wa Thailand 5 kurudishwa kwa kubadilishana wafungwa 2000 wa Kipalestina. Sehemu kubwa ya Gaza sasa iko katika magofu baada ya mapigano ya miezi 15 ambayo yalizuka Oktoba 7, 2023 wakati watu wenye silaha wakiongozwa na kundi la Hamas waliposhambulia jamii za Israel karibu na ukanda wa Gaza na kuua watu wapatao 1200 kulingana na hesabu za Israel na kuwateka nyara watu 251 wengine.
Kampeni ya jeshi la Israeli katika kujibu shambulio hilo la Hamas limeua zaidi ya Wapalestina 48,000 kulingana na mamlaka ya afya ya Palestina na kuharibu sehemu kubwa ya makazi na miundombinu muhimu ikiwa ni pamoja na mfumo wa hospitali. As you can see, as you can hear, airstrike, as you can see. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.